niko wa sista yetu Rehema Jaldesa. Rehema Jaldesa ni rafiki yangu, ni jirani yangu, ni mtenda kazi, ni mtu anapendwa na wajumbe wote. 2022 mshikilie mkono. Mtashikilia? Mtashikilia? Nataka kusema hivi, serikali ambaye tunataka kuunda ni serikali ambaye itasaidia wanyonge. 2022 ikifika inshallah, tutaunda serikali ya mahasalas, serikali wa mama wa mboga, serikali wa mtu wa bodaboda, serikali wa mtu wa salon, serikali wa mtu wa aina yoyote. Si mtatunda mkono? Tunga mkono. 2022, 2027 ukiwa notisa, raisi alikuja akatoa kura, alisema kumi yangu, kumi ya William Samoei Ruto. Ahadi ni deni na dawa ya deni kuliwa. Sisi Waislamu lazima tushikilie mkono raisi kipiti wetu, tupeleke Ikulu, si ndivyo? Dawa ya deni ni kulipa, tutalipa, si ndivyo? Wakati wamesema tutalipa, wakati wamesema tutalipa. Nataka kusema hivi, kuna huyu mzee anaitwa Gideon Moi, juzi tu alikuwa kwa